nafasi na hii baraka nifike Lensi na kuwaona, na pili ninaona uongozi na nini washirika umenikaribisha, na jana usiku nimefika salama kwa wiki kama kwa siku kama 20 huko nyumbani. Mama yangu aliyekwenda huko kwa chuo cha wazee akaambukizwa na corona, akarudi nyumbani na kuambukiza familia wote kama dada yangu na shemeji yangu, ila na wale wote wamechanjwa vaccine kasoro mimi sija choma ile vaccine. Kumbe mimi peke yangu sijapata vaccine na wale wote wamepata, na kabla ya kuondoka nikapima bado negativo, na mimi nimekuja. Kwa hiyo mimi nimetumia ya yobarakoa mask lakini sasa hivi naona nisitumie. Na mimi ninawashukuru sana kwa ajili ya ukarimu mzuri na upendo na umoja wenu, ushirika wenu na shahidi zote. Na leo asubuhi kupitia missionari John Salumu nikasikia shahidi zenu, na kweli nini mnaendelea vipi, na msifu Mungu, na Mungu aliye hai na aliyefanya hivyo abarikiwe na ainuliwe zaidi na zaidi na ashuhudiwe. Haleluya. Kwa hiyo kipindi hiki kweli hii ni nafasi maalum, na kweli Mungu anitumie na kugawia neno la Mungu ambalo ni chakula cha kiroho na mkate wa hai, mkate wa uzima. Haleluya. Amen. Je, mko tayari? Ndiyo. Basi tunawe kwanza mikono katika maombi, tuombe. Haleluya. Hosana. Mungu wetu, muumbaji Baba, tunakushukuru sana sana kwa uwepo pamoja nasi. Wewe ni Emanueli. Tunakuona katika mapito yenu, mkono wako na uaminifu wako na wema wako na baraka zako. Umetuteua, umetupangia, umetangulia na umetuongoza mpaka leo. Sasa tuipo pamoja. Tunakushukuru sana mahali hapa na nafasi kipindi hiki kilichopangwa na kuandaliwa na mkono wako na viongozi. Asante sana Mungu wetu. Sasa sisi tuko mezani pako na kupata chakula cha kiroho. Utunawishe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila wakati sisi tunaponawa kwa maji na sabuni, bila shaka uchafu unatoka. Ni zaidi nguvu za damu ya Yesu Kristo. Kila wakati sisi tunapokimbilia damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu inatutakasa, inatusafisha mioyoni mwetu, rohoni zetu na mili yetu. Sisi ni wenye dhambi, kwa sababu kweli katika hiari na mapenzi yetu tunafanya mambo mbalimbali tofauti na mapenzi yako na mpango wako. Kwa namna ya uasi, naomba utusamee, ututakase. Na vile vile sawa sawa damu ya Yesu inafanya kazi, unatusafisha hapo, asili ya Roho Mtakatifu ingie ndani yetu. Tunaposafisha tayari, Roho Mtakatifu uingie pamoja kwa mafuta yako, kwa moto wako, kwa uponyaji na nguvu, mamlaka na baraka. Roho Mtakatifu uendeshe. Wewe ndiwe mwalimu, wewe ndiwe Alfa na Omega na mwanzo na mwisho katika semina hii. Kwa hiyo uanze pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Na katikati ya watu kweli, kila mmoja amechoka na ana udhaifu, lakini utie moyo na utawale hali ya kimwili na kimawazo moyoni na rohoni, ili uliokusudia kufundisha na kutia nguvu na kubadilisha na kuleta mwongozo mpya mbele na maono, Mungu Baba, uliokusudia yote yatokee na yatimizwe. Tunajikabidhi mkononi mwako,
kwa asilimia mia tunakuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hallelujah. Amen.